Kenya yetu bado tunapika watu 70% katika taifa letu la Kenya bado tunatumia kuni na makaa, na hiyo kuni na makaa iko na matatizo ya kiafya. Kwa hiyo 70% ambayo tunatumia kuni na makaa, wale wapishi wengi, wale wanatusaidia kupika chakula katika taifa letu la Kenya ni 99% women. Kwa hivyo hiyo magonjwa, hiyo matatizo inawafikia kina mama. Na ndio nimesema kuanzia mwezi wa 6 sasa tutapanga mpango ya kuhakikisha kwamba kina mama wanatumia clean energy. Na ndio tumesema kuanzia mwezi wa 6 nitafanya mambo kadhaa. Number 1, nimesema tunaondoa ushuru kwa mambo ya gas. Ile 8%. Ile 8% ambayo serikali inachukua kama ushuru kwa mambo ya gas, tutaondoa ndio tupunguze gharama ya gas, wananchi wengi waweze kununua gas. Jambo la pili, leo mnanunua mtungi ya gas shilingi 2,000, shilingi 2,800. Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2,500, 2,800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300. Nimesema hivi kwa sababu tunataka kina mama wengi. Mimi nimesema hivi, kwa wale watu 70% ya Kenya wanatumia kuni na makaa, 99% ni kina mama. Si ni kweli? Na ili tupunguze gharama ya gas, tumesema tunaondoa ushuru. Namba 2, ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. Na mimi nataka muelewe hivi, tulikuwa tumepanga kuanzia 2017, hiyo mpango ya gas tulikuwa tumepanga tangu 2017, lakini haikuwezekana kwa sababu ya ile matatizo mnaelewa. Sitaki kusema sana. Jambo la 4, tumesema na nimeambia wizara ya Kawi ya kwamba tutaweka pesa ya serikali katika kupunguza mtungi ya gas. Na vile vile jambo la 3 nataka niseme, nitoe ilani. Kuna wakora wengi ambao wanauza gas, wana refill ile mitungi ambao sio yao, na watuletea hasara na kuhatarisha maisha ya wananchi. I want to tell all the characters involved in illegal filling of gas cylinders that are posing a threat to users of gas cylinders that your days are numbered. Kwa sababu hawa illegal refillers, they must get out of the market so that we can structure the market in such a manner that it benefits the people of the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni? Na mimi nataka wizara ambayo inahusika na mambo ya usalama wa kitaifa na all provincial administration, we want to begin to register every person who is filling gas, and you must be licensed by the government of Kenya so that we know who is filling what. Wengine ni wakora, wanasema mtungi ni kilo 5 na kumbe ameweka kilo 3. Hawa wakora wote lazima tuwasafirishe waende wakiendanga. Ama mnasemaje?